So guys, kuna wengi wenu hapo wanashindanga wakisema oh, sijui ati mimi si kandere, sijui mimi sifanyangi taxi. Leo nilikuwa nataka niwaonyeshe client naenda kuchukua tu saa hii. Nampeleka airport, arafu mtaona. I usually do this business part-time, as you can see it is starting to get a little bit dark. Ni Friday at around 6 p.m. in the evening. So huyu client asha request app kwa app ya Bolt, nampeleka airport. So I just want to give her a call, nisikie mahali yako, arafu nimchukue, tuende hivyo tukipiga story hadi airport, nimdrop, arafu mtaona vile kunaendanga. So is a real time example of a trip done via Bolt from Kasarani all the way to the airport. So kidogo tu nimpigie simu. Sasa? Poa sana. Umerequest Uber, a Bolt? Mi ndo nimerequest. Sawa sawa. Nimeona unaenda airport. Naenda airport, nataka unifikishe within the next few minutes. Sawa sawa. Location ni hapo mapi inaonyeshana? Yes. Sawa sawa. Just 2-3 minutes I should be there. Sawa sawa. Haya poa. So guys, wacha ni turn camera dakika moja, nikimbia hapo nimchukue. Arafu mtaona vile kunaendanga. Mambo? Poa sana. Sawa. Ushaweka mfuko kwa bute? Sawa. So nimeona uko na haraka. Ninafaa kwenda ni check-in. Yes, so I nataka tuende at least na ka pace. Sawa sawa. No worry. Nitajaribu kukimbia to my level best. So that you catch I catch my flight so that on you can time. Catch your flight on time, eh? Yeah. Sawa sawa. So let me hit the road. Then naenda. Sawa sawa. Nono nachukua video. Video, I hope hauna shida na video. Okay. Sina shida nayo sana, kama inatumika for good reasons. Hii ni ya kuonyeshana watu pale online vile business inakuanga. Unajua hii business, hii channel nafundishanga watu how to make money via taxi. But yeah, so that's why I record, but huwa na request consent. But wewe sidhani uko na shida na kurekodiwa. Hapana. So, you make sure ni how much by the way? Ilikuwa imenitolea 1285. But niko na discount. So, umeona final unalipa how much? Iko 200 shillings off. So, unalipa dao? Nalipa 1085. Si mbaya. Because normally from here to airport ni kama 18 kilometers. So, hapo nitatumia lita moja na kitu. So, nitatumia tuseme mafuta ya 250. Nilipe commission ya 2, so ukinilipa dhao nitabaki na 600. Harafu utaniongeza za parking. Kwa nini? Na iko inafai kwa inclusive? Parking wewe. Parking inakuanga kando. Hapana. Parking niliambua inakuanga inclusive. Sifai kuongezea, not unless unasema tip. But sifai kukuongezea anything. Haina shida, utanitip basi. Yeah, kama utanifikisha on time. Sawa, wacha tugonga gonge barabara mbio mbio. Tufiki hapo airport. Wacha nisikupigishe mastori ili ni focus. Yeah, focus na nini. Sipenangi watu wanaongea sana. Sawa, wacha ninyamaze. Kwa ride, at least bora you maintain your speed. Na unajua, inafaa kukua pale in like 30 minutes. Kusijafanya check-in. Sawa sawa. Acha nikukimbize vile tu unataka. Acha nizime kamera. Sawa. Tahakishia huko mbele tukifika. Okay. Yani kuna traffic hadi hapa.
leo tulikuwa siku ya today was that day. Chapa picha. Hata hicho ngapi? Hii inajenga gari ngapi za ngoza? We, umechelewa. Hii kuna so many people waiting. You can see that. Let me see. Unaingia tu. Ndio. Ate ameniona Yesu. Stuff. How? Stuff, stuff. Hey. Done. Thank you. Alikuwa anasema hello ama kama hapo. Ate? Alikuwa anasema hello. Okay, hata sijamuelewa. Hapo tu like, are you sure what you are saying? Sasa kuna nyoho wanashukisha watu. Ni kupeleke hadi huko yeye. Hey, hiyo namba. You know, if you wanted to be there 30 minutes before, tungetoka 5:30. You can hear 30 minutes earlier. Next time, sitakubali story ya beyond less than 1 hour. Sitakubali. Sorry, na leo ni kesha anafanya? Anarudi 9. Hapa? No, hapa unachukua tu ticketing. Oh, umesema kwa parking. Nilikuwa na kuna mwingine niliangutoteremshia hapa. Nikafikiria ni hapa. 4 points. Can I hear speed? We're a damn. Adi? We're a damn. A police is a police. You can't notice in a mask with them. Sasa ukikimbiza unaleta shida. Ai na kuprotect sasa. Ama nataka kupanga na makesi. So unaingililia terminal 1A.
simu. Ukiweka hapa mtaenda na nini? Mimi naingilia pango. Sasa mimi naenda wapi hadi 8:30? Hata unaweza tafuta trip na urudi. Siwezi. Unless nipate one inside the airport. Nikuna tunatukaga hapa naenda huko KAA.